Tukisangamana ni kwamba mpenzi mtazamaji, tafakari hili, kumnyonyesha mtoto ambaye sio wako. Kwake Rose Boke mwenye umri wa miaka 37 imekuwa ada ya mja kwa kuwanyonyesha watoto zaidi ya 13 ambao walitelekezwa na kuwapa hifadhi katika makao ya watoto ya God's Family, kituo ambacho alikianzisha mwaka 2019. Mwana-habari wetu Caroline Mwende aliweza kuzungumza na Rose na kutuandalia makala haya ambayo yatakujia kwa ukamilifu mwendo wa saa 3 usiku. Hiki ni kionjo tu. Katika mtaa wa Donholm Sunrise, kutana na Rose Boke, mwanzilishi wa makao ya watoto ya God's Family. Rose Boke mwenye umri wa miaka 37, mama wa watoto 58, ila wanne pekee ndio wake wa kuzaa. Lakini kujitolea kwake kuwanyonyesha watoto waliotelekezwa kumempa hadhi ya kutambulika. Ya watoto niliowanyonyesha, okay, jumla na mdogo ni watoto 13, na wangu wenyewe ni watoto 4. Sasa kwangu watoto pamoja na wengine sina tofauti. Okay, huwa nasema watoto wote ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu amenikabidhi, amenipenda akanipatia watoto wangu wa uzao langu, na pia vile vile akaniongeza baraka mbani ya watoto.